namna. Maana ugonjwa kuna hatari ilikuwa inakuja. Walioingia wakaingia. Waliomkubali Yesu watapona. Amen. Eh, ukiamua kukubali Yesu utapona. Utaishi maisha mazuri. Utafurahia maisha yako. Utabarikiwa pamoja na jamii yako. Ni kwa sababu utaamua kumtumikia Bwana. Bwana asifiwe. Sasa nataka kusema siku ya leo, kimbilia Yesu siku ya leo. Kimbia haraka. Walioingia katika safina. Nataka umkimbilie Yesu. Kama uko kanisani mahali hapo unanisikia, kama uko kule nje, nataka nikwambie kwamba wewe kubali Yesu. Bwana asifiwe. Tembea maisha mabaya na stahili. Mwamini Mungu maana ako pamoja nawe. Mungu atakuponya. Mungu anaenda kukuinua ni kwa sababu umemaanisha. Amen. Hatari iko. Corona iko huko nje tunalia, lakini tumkimbilie Yesu. Maana kuna hatari inakuja. Tunaona ugonjwa ndio hiyo. Tunaona watu wanalia, watu wanatoseka. Niliona wengine bomu zinalipuka kule nchi zingine, lakini nataka nikwambie kwamba tulio ndani ya Yesu tutapona. Tulio ndani ya Yesu tutaishi. Tulio ndani ya Yesu tutamtumikia Mungu. Tulio ndani ya Yesu atatukumbuka. Atatuponya pamoja na jamii zetu. Ni kwa sababu tumemwamini kumtumikia Mungu. Ni kwa sababu tumeishi maisha yenye haki, maisha ambayo yanampendeza, maisha ambayo Mungu mwenyewe anapendezwa nayo. Nataka siku ya leo wewe ambaye unanisikia, ukamwamini Mungu, ukamtumikia Mungu, ukatoe kila kitu ambacho kiko ndani ya moyo wako, ambayo hakifai. Mungu ako tayari kukuinua. Mungu ako tayari kukubariki. Anasema ya kwamba walioingia ndani walipona. Walioingia ndani ya safina walipona. Na leo tumwinua watu ambao tuko kanisani, tumwabudu Mungu. Maana kanisani kuna amani. Katika nyumba ya Bwana kuna uzima. Katika nyumba ya Bwana kuna amani. Hata kwa mtumikia Mungu, unapokuja kanisani, jua ya kwamba uko salama. Uko salama. Hata kwa jua uko salama. Walioingia katika safina walikuwa salama. Nataka siku ya leo jua kwamba uko salama. Uko katika nyumba ya Bwana uko salama. Kama uko nje uko salama. Nataka nikuambie siku ya leo uko salama. Uko salama. Uko mahali ambapo panastahili. Baba ninakutukuza maana wewe ni Mungu. Asante Yesu ni kwa sababu unatupenda. Uko salama katika nyumba ya Bwana. Mungu anaenda kuanzisha kizazi kipya. Mungu anaenda kuanzisha kizazi kipya. Asante Yesu maana wewe ni Bwana. Mungu anaanzisha kizazi kipya. Maana tunapona. Tuko katika nyumba ya Bwana. Mungu wetu wewe ni mwaminifu. Asante Yesu maana wewe ni Bwana. Amen. Asante Yesu. Uko salama. Uko salama. Uko mahali ambapo panastahili. Yesu amekuleta mahali hapa kwa sababu anajua uko salama. Familia yako ikaweze kupona. Uko salama wewe ambao uko mahali hapa. Uko salama wewe. Ni kwa sababu Mungu anakuhitaji. Ukiwa mahali hapa uko salama. Waachilia moyo wako ya kwamba Mungu akufinyange. Amen. Mungu anaandaa kizazi kipya katika maisha yako. Mungu anafungua maisha mapya. Najua umeteseka, umepitia hali ngumu, umekuwa ukifunga kila wakati, umekuwa ukipitia hali ambayo ya aibu, maisha ambayo hata ni aibu, watu wanakucheka, lakini nataka nikwambie kwamba uko salama. Uko salama. Uko salama. Uko salama. Maana uko mahali ambapo panastahili. Uko salama wewe. Uko salama. Mungu anahitaji maisha matakatifu. Unaenda kubarikiwa. Tukisoma hiyo 16. Namalizia. Na walioingia waliingia. Mume na mke. Hiyo ni kizazi kipya. Maisha mapya. Kazi mpya ambayo Mungu anaenda kukupa. Anaenda kubadilisha hali. Waliingia. Na kila kitu chenye mwili kama vile alivyomwamuru Mungu. Amen. Kama vile alivyomwamuru Mungu, Bwana akamfungia. Bwana akafanya nini? Nuhu alijenga safina. Mungu alikuwa anamwamuru, fanya hivi, yeye anafanya. Fanya hivi, yeye anafanya. Nuhu kimbia, msumari anakimbia. Kimbia, alikuwa. Lakini wakati alimaliza akamwambia ingia pamoja na jamaa yako. Wakati alimwambia ingia, akaingia. Wakaingia. Lakini Nuhu mwenyewe hakufunga. Amen. Yeye Biblia inasema Bwana akamfungi akafunga. Hebu ndugu somea hapo mahali. Labda mimi nasoma Biblia yangu inasema nini? Mlango wa 7 mstari wa 16. The animals going in were male and female of every living thing, and God had commanded as God had commanded Noah. Then the Lord shut him in. Shut him in. Akamfungia. Bwana sifiwe. Hii ni mambo mazuri. Yaani aliamrishwa tu ajenge. Nataka kusema hivi. Hili ni jambo la Mungu. Mungu ameamrisha mchungaji. Mungu ameamrisha jengo. Lakini Bwana mwenyewe anajifungua ya baraka. Bwana mwenyewe anajifungua ya baraka. Watu watakaoingia mahali hapa wabarikiwe. Watakapoingia mahali hapa, watakapokanyaga mahali hapa wapone. Maana yeye mwenyewe ana ufunguo. Bwana asifiwe. Hiyo ambaye atakayaga mahali hapa inuliwe. Wewe ambaye uko mahali hapa barikiwe. Maana Bwana mwenyewe amefanya nini? Yaani wewe umeamrishwa tu. Wewe usijipige kifua na hiyo ndoa. Mimi nilipata mke. Bwana machoni nilimdanganya hivi. Wewe uliamrishwa tu. Mwenye ufunguo hiyo ndoa ni nani? Mungu. Bwana asifiwe. Yeye atatunza. Unapata wamama saa zingine Mungu amelala, unapata simu ya Bwana. Simu inakosa nini? Ati messages. Watu wameuana. Watu wamekufa kwa sababu ya simu. Hii simu hii. Si ni ukweli? Simu mesiki na mudao. Wewe unakimbizana na simu. Wewe hiyo ndoa iko mikononi mwa Mungu. Mungu mwenyewe ana ufunguo. Bwana mwenyewe akafunga safina. Amen. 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 Maana wakati Bwana amefunga, kila kitu kile kiko ndani kinakuwa salama. Kinakuwa shwari. Kila kitu kile kiko ndani kinakuwa salama. Bwana asifiwe. Kiko salama. Kila kitu kilikuwa ndani ya safina ilikuwa salama. Hata nilikuwa kwa nje nilikuwa salama. Wewe uko katika hiyo ndoa choe baba niko salama. Amen. Wacha kumwona roho ikidunda. Amen. Sasa inadunda nini wewe? Uko mshakona hiyo mtu anaenda mtoni maji. Unapata mume, anapata kwa mti. Ati bibi ameenda mtoni. Wewe, hiyo ndio sio yako. Uliamrishwa tu. Uliamrishwa tu kuoa. Sio yako. Bwana asifiwe. Sio yako kabisa. Wacha kung'ang'ana. Wacha kung'ang'ana. Wacha kukimbizana. Bwana asifiwe. Wacha kukimbizana. Wacha kujipiga kifua. Wacha kuongea yenye ujui. Mwenye ufunguo wako. Bwana asifiwe. Mwenye ufunguo atakuwa na hiyo ufunguo iwapo wewe ni mwenye haki. Atakutunzia iwapo wewe ni mwenye haki. Ukiwa mhalifu hatakutunzia. Noa hakuwa mhalifu. Mungu alitunza kwa sababu alijua Noa ni mkamilifu. Wewe kama umeokoka juu ya kwamba familia yangu iko salama? Salama. Salama Yesu salama. Salama Yesu salama. Ndani ya Yesu niko salama. Amen. Bwana asifiwe. Piga Yesu makofi. Piga tu makofi Yesu. Kuna mume mmoja alihangaisha mke wake. Huyo mama akakuja akaniambia mama, "Huyu bwana yangu ameniambia nisipatikane mshahara kwa nyumba yake." Nikamwambia, amesema hivi atamesema hivi mama." Nikasema wacha tuombe. Tukaomba. Bwana akasafiri akasema mama ameenda. Nikasema wacha aende wacha tumuombe. Tukamuombe. Kufika saa 9 saa 10 nikaona simu ya mama. Ananipigia nikafikiria labda umetupa vitu zake nje. Oh Mungu wangu, nikaenda kuchukua simu nikasema, Mungu wangu." Mama akaniambia, "Mama, unajua nini?" Nikasema, amefika nyumbani wakati anafungua briefcase, nyoka ametoka ndani." Nikasema, "Nyoka ametoka ndani ya briefcase." Hata mimi nilipigia simu nikakuwa nimesema sitakupigia simu, ndio kukutupa vitu zako. Nikasema, "Sio naona. Wewe ambie tuambie yeye nyoka mkimbize arudi Nairobi." Nyoka mkimbize. Tuombe hapo. Nyoka mkimbize arudi Nairobi. Sasa kutoroka. Nyoka kimbize yeye. Kwa sababu anapiga kifua. Anasema mimi ndio mwanamume. Mimi ndio mwenye hiyo boma. Mimi ndio nilijenga nyumba. Hiyo ndio mwanamume anasema anataka hii nyumba ni yangu. Acha mimi ndio nalipa. Acha mimi ndio nalipanga nyumba. Si hapa Nairobi tunasema gani? Kama ni bibi amelipaka tu mwezi mmoja. Acha mimi ndio nalipa. Unajua mimi niwache mzigo zote. Wewe. Hiyo mzigo kwenye ufunguo ni Mungu. Bwana asifiwe. Amen. hakikisho tu, peleka ng'ombe anapelekwa, peleka jamaa zako zinaingia, lakini kufunga hakuwa yeye. Bwana sifiwe. Umekoncheka, umekuwa kipitia karibu, unakoncheka kila wakati mpaka unachulikana na kunywa dawa. Mwingine alikuwa ananiambia kunywa dawa ya 300 kwa siku. Nikamwambia maisha yako usijiumize, mwenye uzima ni Mungu. Bwana asifiwe. Daktari anakupatia aina yote ya madawa. Hata mimi natibiwa na ile hospital. Ninatibiwa sio hata hospital. Sijui hata gani. Wewe mwenye uzima ni nani? Yes. Ana uzima, ana ufunguo. Mwenye ufunguo wa maisha yako wewe. Yeye ndiye anaoponyaji. Amen. Wengine walikuwa wanakimbia India. Siku hizo wanaenda? Eh? Wamejua mwenye ufunguo ya uzima ni nani? Yes. India. Ilikuwa watu wamejua India majaji. Ilikuwa India. Hata amepelekwa India. Yaani ungesikia mtu amepanda ndege. Yaani ako special. Sasa hizi wote tuko happy Kenya. Sisi wote Kenya. Yaani Mungu anaonyesha kwamba all of us are equal. Na ukikonjeka sasa hivi wapi? Wakati. Wanasifiwe. Yaani ukue tajiri, ukue maskini wapi? Tena ukifika kule daktari anasema wanatoroka, wanasoka kando, wakusunguke, yaani hata ukimbilia ati wewe una pesa. Sasa hii pesa haina maana. Mwenye ufunguo. Tumtazamie Yesu. Amen. Ambaye ana ufunguo. Amen. Amen. Sasa hii pesa haina, mwenye ufunguo. Yesu. Mwenye ufunguo. Yesu. Uzima wetu iko mikononi mwake. Amen. Amen. Kama tu tunakimbilia sasa hivi, hatukimbilie mwanadamu. Sasa hatumkimbilie ati daktari fulani, unachomea nilipona kwa sababu nilienda kwa daktari fulani. Wewe unajidanganya. Mwenye maisha yako na uzima ni Mungu. Yeye ndiye ana uzima. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Yeye ndiye ana uzima. Watu wanakusumbua, nimesomesha watoto, nimefanya kila aina yote. Hapana. Protection. Mwenye ufunguo, wewe uliamrisha ndugu zako. Hebu shaka ndugu zako. Tulicho mimi, nimesema watoto 10. Wewe uliamrisha tu. Weka mikononi mwa Mungu watakuwa salama. Amen. Wakiingia ndani ya safina ya Mungu, amen, wako salama. Amen. Amen. Wako salama. Wako salama. Mwingine alikuwa ananiambia kwamba mimi niende driving school mzuri. Najua mimi naendesha gari. Wewe. Bwana asifiwe. Hiyo barabara ni wangapi wameangamia? Kwa nini wewe unapita mahali hapa? Patia Mungu maisha yako. Hiyo gari patia Mungu, itakuwa salama. Bwana asifiwe. Walioingia ndani, waliingia. Bwana asifiwe. No, hakufunga. Aticheza aliamrishwa tu. Lakini kwanza kufunga ni nani? Mwenye ufunguo. Bwana asifiwe. Usijipige kifua na hao watoto. Usijipige kifua na hiyo gari. Usijipige kifua na kale kamali kadogo uko nalo. Maana Mungu akiamua leo hii. Mimi naona watu wakubwa tu. Ataweka miereka na kifo. Mimi nasema Mungu wangu, hii kifo kweli, hii kifo imetoka wapi? Bwana asifiwe. Maisha yako patia Mungu utapona. Maisha yako mwisho Mungu utapona. Mume wako mpatie Mungu atapona. Acha kuchunga chunga. Acha kudunda moyo. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Unajua tunatundanga roho, ndio? Hayo mama tunatunda roho. Tunatunda. Inatunda yenyewe, sio? Lakini mwenye ufunguo ya hiyo ndoa ni Mungu tu pekee. Yeye alikuja akafunga. Acha nisome hapo. Mwanzo 7:16. Atina walioingia waliingia mume na mke. Wa kila kitu chenye mwili kama vile alivyoamuru Mungu. Bwana akamfungia. Sio yeye alifunga. Sio yeye alifunga. Bwana akifunga, kila kitu kiko ndani kitakuwa salama. Ilikuwa salama. Mvua ilikuja lakini walikuwa salama. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usipige kifua. Na kwamba niliokoka, nilisoma Biblia yote, nikamaliza, nikarudia mara 10. Acha kujipiga kifua. Nataka tuone matendo. Bwana asifiwe. Tunataka tuambie uliokoka mwaka fulani. Tunataka tuone matendo. Amen. Amen. Mungu anasema kwamba alipendezwa na maisha ya Nuhu kwa sababu alikuwa mwenye haki. Alikuwa na mshirika mzuri. Kwa hivyo tunataka tuone ukiwa mwenye haki. Bwana asifiwe. Sio kusoma Biblia, hapana. Biashara uko nazo mimi ndio naongea. Hapana, mwenye mfungua biashara ni nani? Ni Mungu. Patia Mungu. Patia Mungu. Biashara zitakuwa salama. Mungu ataleta wateja. Mungu atakuhudumia. Amen? Amen. Mungu wa amani awabariki. Amen. Wangapi wamebarikiwa? Ndako nisomee Psalms 127 kimalizia. Psalms 127, verse 1. The Bible says, unless the Lord builds the house, the builders labor in vain. Unless the Lord watches over the city, the guard stands watch in vain. Amen. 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 Unless. Mungu asipokuwa upande wako. Biblia inasema ya kwamba wale wajengao wafanya kazi bure. Mungu asipoijenga nyumba, Mungu asipokupa maisha mazuri, wewe ambaye unajituza na mesa dawa unafanya kazi bure. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mchana wale unataka tupate kisasi kipi? Nataka kuangalia maisha yako. Ya kwamba Mungu nataka kusimama katika pengo. Amen. Nataka usimame katika pengo. Nataka kumwambia Mungu, nataka usimame. Simama tu. Na mwambie Mungu ya kwamba ninasimama katika pengo. Maisha yangu ninakupa. Ewe Mungu ni kwa sababu ninakuhitaji. Mungu ako tayari kukuhudumia. Mungu ako tayari kubadilisha maisha yako. Kupitia maisha yako, kupitia wokovu wako Mungu anaenda kuinua. Inua mikono mbele za Bwana ukamwabudu Mungu. Ukamwambia Mungu nakushukuru ni kwa sababu wewe ni Bwana. Mungu wewe ni Mungu uishie milele. Ninakupenda ni kwa sababu kila wakati ninapokuita unaitika. Leo hii Mungu ako pamoja nawe. Mungu anagojea mwanadamu mmoja akasimame katika pengo ya jamii yake akamwambia Mungu ya kwamba siku ya leo Mungu nimejiachilia mbele zako. Ninakuombea siku ya leo neema ya Mungu ikakutawale, rehema ya Mungu ikakutoshe. Mungu akaweze kubadilisha maisha yako, Mungu akaweze kukuinua, Mungu akaweze kukubariki, Mungu akaweze kukuhudumia. Mimi kwa sababu unampenda. Asante Yesu ni kwa sababu wewe ni Mungu. Jina lako liinuliwe Jehova ni kwa sababu wewe ni Mungu. Ninalitukuza jina lako Bwana wewe ni Baba. Ninalitukuza jina lako Bwana wewe ni Mungu ishebelele. Asante Yesu ni kwa sababu wewe ni Baba. Asante Yesu ni kwa sababu unatupenda. Neema yako Baba ikaweze kututosha. Tunalibariki jina lako ni kwa sababu wewe ni Mungu. Tunaliinua jina lako Bwana wewe ni Ebeneza. Uinuliwe Ebeneza ni kwa sababu wewe ni Mungu. Acha neema yako Baba ikaweze kututosha. Ndani yako Bwana tuko salama. Ndani ya maisha yako Baba tuko salama. Baba tunapotembea tuko salama. Jamii zetu Baba ziko salama. Ni kwa sababu tunakutumikia wewe, ni kwa sababu Mungu tunaliinua jina lako. Asante Yesu ni kwa sababu wewe ni Baba. Jina lako liinuliwe na lipewe sifa. Baba wewe tunakupenda. Asante Yesu ni kwa sababu wewe ni Mungu. Tunalibariki jina lako Mfalme. Asante Mungu wetu Jehova tutengeneze mfano.